Moja da sangwa wa masayu kawali ni chowani. Nari amaki wa mera nirai. Wait! Moja da sangwa. Wait! Hodi! Anganya lelo simi zaga jida suga. We had the geje. Nari amaki na tumana mana. Producer! Aha, kuna msani? Mimi nimekuja bana hapa mimi niko fiti bana hapa. Oh changa, ndio nimekuja kurekodi. Oh changanya leno simi za gaji da tuba. We had a geje. Kali ya makina. Wei! Weka, weka. Oh changanya leno simi. Unajuza. Vipi tena na mashoka na mapanga tena? Asu, unajua kurekodi? Eh? Eh, haina shida. Oh jari, hapo na rekodi kile. Kwa hiyo ah fresh, ngoja chukue dhana zingine. Ah ndugu yangu, yani ndugu yangu ma eh manania. Jo, jo, jo. Si rekodi wana. Bali nikataza studio za audio wana. Wana na jaji bado wana. Wewe, wewe. Ni si rekodi wana, ni rekodi. Si rekodi wana. Si rekodi wana. Nimeshairisha wana. Wewe ulikuja studio za uchochorezi ndugu yangu na tabu tena ngozi na mapanga ndugu yangu. Eh ndugu yangu hapa babichi. Ndugu yangu mimi si rekodi wana na mapanga. Kaa na kwambia kaa. Ndugu yangu na mapanga tena ndugu yangu. Wewe vipi? Nakwambia kaa. Nitakurushia panga. Basi nimetulia basi leta speaker basi. Leta nitakurushia panga. Njoo bana. Unajua kuna wasanii mwingine wao wanakuja hapa wanakuja na chawa. Kwa hiyo tunawapulizia lungu kidogo. Ili chawa chawa kwa sababu wewe mmechafua studio. Yaani unampulizia. Nampulizia ndio. Bwana mimi nataka unipulizie ndugu yangu. Simama. Simama. Sawa, haka hapa. Simama. Ndugu yangu vipi tena? Studio yenyewe tunakaa chini, hata masofa hamna. Hii nini? Hii bwana si farm na kina ionaga tu wanaongea ongea hapo wanasogeza mdomoni wao. Yaani msalia hata mic uijui. Kumbe tu mic. Swali kigumu ndugu yangu, lakini nakuja kuchunga mangombe wana. Ah, vai. Vai masikioni. Ni nini kwanza ndugu yangu nijue sasa usije ukaniongoza uchune ngozi ndugu yangu. Hii ni auto recorder au auto tune. Auto tune. Auto tune. Ndugu yangu basi zabidi unaongeza. So unasema auto tune controller power saver. Power gaseta. Eh. Ah ndugu yangu unavaa basi. Utaratibu wa studio yangu sawa? Nimejisajili na leseni. Nakusikiliza ndugu yangu. Hauruhusi kuimba nyimbo za mapenzi. Nyimbo ambazo hazieleweki. Zilizovunja maadili. Na sivyo natoa shingo. Ah ndugu yangu sasa mapanga. Ndugu yangu mapanga mimi ndio. Vaizi mimi ndio kuuliza nakwambia. Poteza melody bana. Haya va. Atosheni wani? Atosheni tu. Studio hapa sinisogee sogee huko sababu nimeinama sitoimba vizuri bana. Haya, nakusikia. Atosheni wani? Atosheni tu. Action. Tulia. Tulia basi. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba tushirikiane. Tulijenge taifa moja. Hapo sawa. Wenye mapengo na wenye meno. Wote tusiachane. Hesabu moja mpaka tano. Tanzania tulipata shida sana. Darasa la pili waziri spika. Darasa la saba wanishati na madini. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba ushirikiano. Ndugu zangu wa Tanzania, kwenye chaguzi tuwe makini sana. Wenye nywele wabaya sana, wenye upara ni wazuri sana. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba ushirikiano. Wewe msanii kweli? Ndugu yangu utaniwa ndugu yangu usiniwe wewe usiniwe wala ndugu yangu usiniwe wala usiniwe wana usiniwe wana usiniwe wala.